kupuuzwa, dhidi ya kudhurika, dhidi ya kudhalilishwa na kunyanyaswa. Katika mafundisho ya Yesu, watoto walipewa kipaumbele. Alionyesha hayo aliposema, yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu anipokea mimi. Injili ya Mathayo aya ya sura ya 18 aya ya 5. Yesu alionyesha huduma hii kwa njia ya upole, na anawakemea wafuasi wake waliokuwa na wakataza watoto wasimsogelee, anaposema waacheni watoto waje kwangu. Injili ya Mathayo sura 19 aya ya 14. Zaidi, alitoa karipio kwa yeyote atakayemkosesha mmoja wa wadogo hawa wa mwaminio. Anasema yamfaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Injili ya Mathayo sura 18 aya ya 6. Ndugu zangu, maonyo haya yanatukumbusha sisi sote wajibu wetu wa kuwalinda watoto. Watoto ndio chemichemi ya mito kutoka kwenye familia zetu. Ukiwaacha wadhulumiwe, ukiwaacha wateswe, hawatasikia ile sauti ambayo Mungu anaendelea kuwaita katika mioyo yao, kwa sababu watakuwa na uchungu, watakuwa na simanzi, watakuwa na masikitiko. Namna gani watoto hawa wananyanyaswa, wanadhulumiwa kimwili na jamii zetu na familia zetu kwa njia ya vipigo mbalimbali. Mtoto amekosea, mzazi anampiga mtoto kana kwamba hana nyama, hana damu. Kama anapiga mti mpaka unamletea ulemavu, huo ni udhalilishaji. Ukeketaji, mtoto amekuibia, ameiba kitu fulani nyumbani, labda kwa mahangaiko ya njaa, anachomwa mikono, anakatwa mikono. Kuna wazazi wengine anamkwila mtoto huko, anachomoka macho kama mjusi, tafikishio mtoto wake. Ni unyanyasaji. Mtoto anaingiwa na hofu, akisikia sauti ya baba au ya mama anajificha, anafikia atamkwila tena. Mtoto anakuwa na simanzi. Kuna ukatili pia wa kutelekezwa. Wazazi mnaondoka kwa muda mrefu, hamjitokezi nyumbani, hujui mtoto amelala nje, ameamkaje, amekula nini. Ukatili pia wa kihisia, mtoto kumuonesha kwamba hampendi, hamtaki, ulimzaa kwa bahati mbaya. Vitu hivi vinamtendea mtoto na vinamdhalilisha. Ubaguzi wa wazi, tendea mmoja namna nyingine na mwingine namna tofauti. Ndugu zangu, katika kilele hiki cha hija ya watawa, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya watawa katika kanisa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya parokia ya Dupa ambao umepokea ugeni huu mwaka huu katika parokia hii. Nashukuru paroko na timu yako yote, waamini, walei, watawa, makatekista, viongozi angaza jumuiya ndogo. Kazi tunaifanya ni kubwa na tunaithamini sana. Tunawashukuru watawa mmoja wenu, baba mlezi Kimati, viongozi wa kamati tendaji, mapadre mlioshiriki hija hii, watawa wote mliofika eneo hili kushiriki hija hii ya kila mwaka. Kwa namna pekee tunamshukuru baba askofu mkuu Gervas Nyaisonga aliyetufungulia hija yetu na misa yetu ya ufunguzi aliyoifanya imesikuwepo, lakini kutokana na mawasiliano na vyombo vya mitandao hotuba yake ile nilifuatilia. Alitutia moyo kwamba hija hii tunapoondoka, basi tutoke tumekamilika, tuwe na furaha, tusiwe kama tulivyokuja. Ndio faida ya hija, najifunza mambo mbalimbali. Nawashukuru wakufunzi ambao wametutolea mada mbalimbali. Sisi tumetajirika, tunarudi kwenye jumuiya zetu tukiwa viumbe wapya na nguvu mpya kuendelea na